Adira, utarete baraka nyingi sana katika mkoa huu wa Panari Resort. Wao kurekera ndimo no kugukura ukokira na toa vinguri atakuona ati uko kugola kuvete na pagati ukaoza na ukawa umekosa nguvu ya kubeba matamu. Kwa hivyo kati upepo kidogo ukipeperusha yeye huu muti mkubu mkubwa wadugurika hiyo wana wako hoa ya giruo doga ehe yote imekauka. Kwa hivyo wakati pepo likuja kwa mbudani kakosa kwa mbuda lari unuare kira adimo lingi ni wa kuna hirara sadaka na hirara na baraka. Kwa hivyo watu wenye mkahua wa mbunari tumewaambia wakitazama hii waone hivi wajue mji wa hivi ya kukoa watu wananishi ati pole pole kwa Mungu moyo na gushi na hivi ya mwako. Oh.
Ũgitamaĩte mũno ya tene ĩrakĩoneka nĩ irema cia tene. Kwĩ maũndũ maingĩ atĩ. Icio nĩ njũkĩ ciaka hau ũguo? Tree didn't harm anybody, and I, as the chairman, also, you know for sure, I am also an advocate in this town. I didn't go to court because of this. I forgot going to court. Even when I came here in my suit, somebody thought I'm the owner of this hotel coming to inspect the damage. But later on, they saw me wearing the traditional dresses to perform these rituals. So we thank everybody. We thank even the Muthamaki, Dominic Kiporo Wangera. So everything has gone as planned. We have done this at a very short notice, and God is very faithful that we didn't miss anything. We were able to get anything that we wanted, and we have blessed the area. Now it is free. The Muthamaki proclaim, as he addresses you, that now the Mugumo can be removed and moved. And thank you very much for coming, everybody who came, and we hope this message will get everybody where Mugumo is, so that they take care of Mugumo. It can bring calamities if not handled with a lot of care. Thank you very much. We can't say all the ratios, you know for sure. Those are the sacrifices. Some of them, they are done secretly. As you know, there are some issues that cannot be pronounced, but they are done by the elders who are selected, not anybody. Somebody who has gone all the stages of being an elder. We call it Kiama Kiama. And this is the Kiama Kiama of Laikipia County, where, and you should know where our chairman is, Dongo Gaizuma, and the vice is Michael Mogo. He's the first national chairman. This is the Kiama Kiama in Laikipia. Thank you. It can signify many things, good things and bad things, but when they could be bad, and we have now persuaded it and cleansed, so it becomes a ceremony. And especially when it has caused no damage, especially no life has been lost, it means that it has come of age. And we have seen it is somebody has grown to over 100 years, he dies peacefully. As you can see, it is rotten. It is rotten. So it is an old man who has died a peaceful death. So it's a good omen for this hotel. Kwa niaba ya utamaduni wetu wa Kikuyu, tuko hapa Fanari Hoteli. Kwa maana kuna Mugumo, yani fig tree,
ulianguka, na kwa baada ya kuanguka kukawa na huzuni kubwa sana katika mkahawa huu wa Fanali Resort. Na Shiamani akajulishwa, naye akaita wazee, nami nikiwa Mudhamaki Ngera nikawa nimeitwa hapa asubuhi ya leo tuje tuone ni jagagani lili limekuja kukawa mgumo umeanguka. Kwa maana mgumo ni upande wa wetu wa utamaduni unaonyesha baraka kutokana na Mungu, kwa maana ni mti wa baraka. Nitukaka tukatazama ni tukaangalia na tukaona huu mgumo ni kuzeeka, umezeeka kwa maana ni wa miaka mingi sana. Ulikuwa umeoza hapo katikati au katikati ya mti huu ulikuwa umeoza sana. Na wakati upepo ulikuja na ukausukuma kidogo ukaanguka, lakini ukaanguka na amani. Hakuna mtu aliumia. Nyumba iliguswa kidogo kwa ngata asibu. Na hakuna damage kubwa ilikuwa imepatikana. Hakukuwa na wageni katika hoteli wakati huo. Kwa hivyo wenye mkahawa waliona ni vizuri sana wajulise wazee wa kiama. Na Shiamani akajulishwa, na yeye akatuita, na hivi ndio tumekuja tumefanya yale yote inahitajikana ili kutengeneza au kuondoa huu mgumo ukawekwe mahali pazuri pale utalala. Kama vile mtu akimaliza miaka yake dunia hii tunampeleka kaburi tukamweka huko akalala salama. Nao huo mgumo utapelekwa mahali utawekwa ukae huko salama, na hakuna mtu anaweza kutumia kuni zake, kwa maana ni laana, kwa maana huu ni mtu wa ni mti umekwishateuliwa na Mungu na huwezi kutumiwa kuni zake au mbao. Kwa hivyo siku ya leo Fanali tumewajulisha hakuna jambo baya ulifanya hii mgumo uanguke, lakini ulianguka kwa uzee na ukuzeeka ni baraka. Kwa hivyo hii hatori ya Fanali itaendelea ikiwa na amani na wageni. Hakuna mgeni alikuwako au mgeni alistuka, lakini sasa watakuja wengi kwa maana baraka imekuja. Wenye mkaa huu watafurahi kwa maana walisikia ati ulianguka kwa njia ya amani, na hiyo ya amani itaendelea kudumu katika mkaa huu. Huu mgumo kwa maana ni mgumo wa amani. Tunaomba viongozi wetu mahali popote walipo, wao wakifanya kazi yao ama mambo yao ya uongozi kwa njia ya amani, kwa maana amani inatokana na Mungu, na wakifanya na amani na kuwa na roho nzuri wakati wote wanaongea mambo ya uongozi, hiyo itakuwa ni baraka, na hiyo baraka ni kama vile mgumo huu utalete baraka katika mkoa huu. Tunaomba wakati huu kila mtu anaongea juu ya budget, vile mambo imekuwa inaonekana itakuwa mzito sana, lakini sisi tukiwa wazee tumefurahia hata rais wetu Arap Ruto pamoja na Rigathi deputy president vile waliongoza na wakaona mambo mengine iondolewe katika budget, mambo kama ile ya mkate, kwa maana wajiko walikuwa wamelilia sana juu ya mkate, na mambo mengine kama ya gari na mambo ile mengine yote walikuwa wanalilia. Na hii inaonyesha rais wetu pamoja na deputy Gachagua wao ndio walisema wataongoza mwananchi wa Kenya, wajiko wa Kenya kwa njia ya huruma. Wakaona ni vizuri waondoe vitengero hizo zilikuwa zibaya au watu walikuwa nakataza, na wakaona wakiondoa hizo wajiko watafurahi. Hata wabunge wetu nawasema vile rais wetu aliona vizuri kufanya namna hiyo, wao waendeshe mambo ama mijadala katika bunge ya hii budget, wafikirie wajiko ili kuwe na amani na kuwe wasigobane wasipigane. Na sisi tunaomba hata watu wote wa Kenya, kama serikali ikirudisha mambo chini nao waiuge mkono, kwa maana sisi ndio tulichagua na ni yetu, ikiongozwa na president wetu Ruto na Rigathi. Tunawaombea maisha mema
wakiendesha nchi hii, kwa maana hao ndio viongozi na hakuna viongozi wengine, hao ndio viongozi. My name is Henry Kemani, the resident manager Panari Resort. Yesterday evening around 5 p.m. we had an accident in our compound whereby this Mugumo tree, in English we call it the fig tree, was pushed by the wind and it falls. But we thank God that after falling it didn't hit our house that is just neighboring, and from the direction of this tree it was purposely directly connecting to the house, but by God's grace it just fall aside. So we believe, as Kikuyu community says, that Mugumo is a peaceful tree. For sure it is, because no damage caused. By then we were expecting guests to check in these rooms, that is room number the house that is just next to this tree, but by God's grace by then they had not checked in. So the around 5 is when some guests were checking in at the reception, but by 5 the tree fall down. By 6 p.m. the guests arrived, and since they were not in the house they were not injured at all. Also we can confirm that everybody was safe, our staff and the guests that were within the compound, they were all safe. Them that were around, they came and confirmed that everything is okay, and they gave thanks to God that nothing was hurt. We can even see that even the tree that were surrounding, they were not hurt. So we believe everything was okay, and we trust God that after what it happened, we managed to call Kikuyu community, the elders that knows more about the Mugumo tree. As we all know, Mugumo tree is a sacred tree, so we had to contact them to come and give us directive of how we can now eliminate this tree from here. And we thank the elders of Kikuyu, because within the short call that we gave yesterday, they arrived today and the exercise has been done, and we thank God.